kitabu cha mlango wa kwanza zamani za ahasuero naye huyu ahasuero alimiliki toka barahindi mpaka kushi juu ya majimbo ishirini na saba siku zile mfalme ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko shushani ngomeni mwaka tatu wa kumiliki kwake ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake wakuu wa uajemi na umedi watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake akawaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi maana siku themanini hata siku hizo zilipotimia mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko shushani ngomeni wakubwa kwa wadogo muda wa siku saba katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi yamefungwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau kwa pete za fedha na nguzo za marumaru pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru mawe mekundu na meupe na ya manjano na meusi wakawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu na vile vyombo vilikuwa mbalimbali mbali. na divai tele ya namna ya kifalme sawasawa na ukarimu wa mfalme kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti maana ndivyo mfalme alivyowaagiza watumishi wa nyumbani kila mtu afanye apendavyo tena vashti, malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme ahaswero hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai aliwaamuru mehumani bista harbona biktha abagtha zethari na karkasi wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme ahasuero wamlete vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake maana alikuwa mzuri wa uso bali vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu na karibu naye wameketi karshena shethari admatha tarshishi meresi marsena na memukani wale maakida saba wa uajemi na umedi waliouona usu wa mfalme na kuketiwa kwanza katika ufalme akawauliza tumfanyeje vashti malkia kwa sheria kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme ahaswero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba basi memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida huyu vasti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme ahaswero kwa maana tendo hili la malkia litajulikana na wanawake wote hata waume zao watadharauliwa machoni pao itakapo neno ya kuwa mfalme ahaswero vashti malkia aletwe mbele yake bali hakuja hata na leo hivi mabibi wastahiki wa uajemi na umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele basi mfalme akiona vyema na itoke kwa amri ya kifalme nayo na iandikwe katika sheria za waajemi na wamedi isitanguke ya kwamba vashti asifike tena mbele ya mfalme ahasuero na umalikia wake ampe mwingine aliyemwema kuliko yeye basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote nao ni mkubwa wake wote watawaheshimu waume zao wakubwa kwa wadogo basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida naye mfalme akafanya sawasawa sawa na neno lake memukani kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake na kuitangaza habari hii lugha ya watu wake